Ngoja itulie. Naomba kama kuna mtu yote hapa acha kizie. Nani ako na ngoja. Ah, ngoja kwanza nyingine. Sasa watu wanajaa hapa ya sisi. Asante sana umenisaidia twende sasa. Kama ukai vlogi twende hivi. Asante sana umenisaidia twende. Sawa, mimi shughuli nyingine. Sika unatapata nyenye. Ngoja usikie kama natolewa kidogo. Wapi yule mwenye nyumba? Hapo hapa. Hapo hapa ndio yule hapa. Ndio kabisa. Lazima nataka aje. Nataka aje kama kuna kitu anaona kitu order ile. Sio free kama hii. Hii ndio ya muhimu sana. Ala. Mwenye nyumba ako? Mwenye nyumba ako hapo. Kwa hiyo mabeza chipo zinachomeka tu. Kuna stima. Stima. Kuna hiyo friji kama nje. Hiyo shuge. Shuge kwa. Wapi sasa hizo tomato? Na moto usibie usibie. Usibie ngani? Oya oya. Angalia hizo vitu. Piateka kwa wapi achukue hizo vitu? Mtu asitoka na kitu kama hiyo. Akwa kama ademu anachukua hizo vitu. Kwani ameenda? Yule msichana kwa. Wewe halo. Leo nimempea. Leta hii. Wewe hakuna haja ya kutoa nje. Hata peleka wapi? Nenda ukayateka mtu. Sekete tu kama wewe. Hiyo leta. Niga hapo, niga hapo. Hizo vitu sipotee. Bora vitu sipotee. Mwenye